Ngumbau Situ. Usai siani na ubao chaingi tuende na kilungu kito mudanane wa umonde. Na hindi Dennis Tisio kedia tidindene wa obi umo pekulu ni na ukulea kana mundu niweza kwea role kana kilio kila ukudhau kandhini wa idhau. Aye, mundu niweza kwea tondo wa the audition director na producer mevea mena idea nesi kila makwenda na mosi asema kama na kana no tonya kudauka part Yesu you know actor ni mundu utonya ku act you know roles kadha well kwa mundu versatile na kwa ni dauketa ta judge katika Selina nadhani wanye Selina na issue gadadi katika sensate na kingi kinene mno maono tazu you as is in the roles tofauti katika Maria naye tata museo mno roles is on there no baka with the utaona ku act who with their versatile na you know ndaba kuisa kuya roles we can quite a role na of course ni yolo akuwete kile kana ule ndio tutaona hii no kuimanda mondo lazima na ndi malama ingi ndi sika na kini cha uo kana no woni wando malama ingi ni wa ni with ya role kana kilio kila mundu nenge to act tiasi edo nenge to kwitho wa act tandati kana ta idha wila na thile ya Maria with ya asia isi ni makunenga menela sympathy ya ta Maria kana ikano ka geto kana labda kislite maundu maito with ya andu ni makwenda nundu wa role ila unengetwe kiu ni kithi ya wa muno kana andu no maumene nundu wa role ila unengetwe oh yes wa sisi ya katika Maria be madam mona unai moi kanini kanini kwe kundu utanaye atembea to ndo andu ni momukia ange momumena tusiyoke William ila William wabikie bandu atwika nwaenda kwenda you know kwenda kuvua siana atwika mundu mudhuku muno William akuniwa simu kana kukuandikiwa katika Facebook akende au mangi to kumango lakini baambe ai msiobio ni wasi Maria niwe wa Kenya's daddy Kenya's father so yes role la ningwe ni tona ku determine ndio na mokosa lakini ni nazia wanengwe role nzeo wanengwe nduku kwanza unengeto zinduku wa bidhao kanesa andu maumene na asia usinu wadhu kumanesa tondini wa ila emotions ikuendekana nisi ya kuatika na hindi mbali na kudhao kama dhao ni maundu mangi meba wika andhi ni wa kana na ama ute wa industry ya acting ni maundu mangi wika meba andhi ni wa usovyo wa madhao nutongo ya siya ila ito wa directing ni wa andika ni wika ata okay. No producer. Bayo no de kanye. Sio ndeni nika. Although matukua nitani na bila kuweka na production, you know, producing na directing. Mono nika kuandika. Ni kuandika. Wow, na ini tiba huko kuandika nundo. Ba nibo idhao ye. Uya andika nikienda withie ithau ni atina yetikilika te ithau ta ya Maria without ethiti we yanata mizi andu mona kipindi makona ta kia tumiona zige itano kusema kipindi ta Maria kuisa kuokiona katika television andu mekalize nzima saa mingi mona ti mundu mwe tukala bakupe andu atano danda tu wakubisi chumwa ili itatu tuwe sisi hondo ulo ndo tuwa na kuikata kusobe kipindi wile nicha seova uko wakabuu kethia andu mene na nukua natama kukita tondo kila mundu ena maoni make lakini mwisho tuwe kwata direction
kuma bauni omu andu maendama hii kalambi waandike na nye takwa for example giandika script imwe nukuandika matukweli shota Maria hivi ana ipindi itano kila chumwa yu utandabie waandika masami ya nata wow. Nchiku tumiwe the ana writers mabika hata tu ana tondu mundu munda tuonya niwe mwingi muno hey, na yu amina yu wenenge head you know writer as he lead through a correct yu wadoku correct yu mevuwe di kula director Nakina mukesa kwa nakipindi. Mukesa man, na yini mweso mandala mekudhauka. Kabisa, kabisa. Na yini mumana ata kana mundu uta munenga role fulani no kumimeneza. Tuika audition. Audition ti interview. Ndu nenga mundu role umwe nenda ikona no nana nana. Na yimu ye kala andi mu atatu ana mu sisi ndo kwika. Then utona musimu mwe munenga we au. Then utona next time. Lakini kwa ndu Tweet ya tweesi, kuyandu no soma script tuke ya ino, role ino, ngania no otona. We mumanda, directly, uzu nda kuika audition. Nda kuika audition. Uzu mamuita. Kuya, you know, tondu nitu mesi, nitu isene, of course, nitu utatamu no, ndu tutona kunenge andu mata act before roles. Lakini tuanzi, tumanenga ila nina angi kumbe mundwe yake. Na hindi unduwa kuandika ni kinengo hii, kana ni kindu mundu usome ya hii, kana ni kindu mundu wethi ya wana wendi, leta wa interest hii, kana kithi ya wate gendoka bika banduke hithi ya yutaku, na wandike hitha u na iketi kilikuwa ni NND na siya isi ya TV, no kithi ya kila mudena sana siya vika mundu na hata uwete ni waeka kuhua, akone kipindi. Nye, ni sikulu interest ya kwela ya inene ya literature na wandiki na sinu siya mudemba. Ni andu kana kutuika accountant kwa yae by default yae kosa nye ni mwandiki so lasia na seiwe na kinengo kiu lakini of course chio naso mie literature nyingi na mwandiki ni KIMC na sinuzea mwandiki na interest of course lakini Ne kalande na kalira meza kwa na kwa ta computer yakwa. Nina idea. You know now is mount my Ona sia flow. Sia flow. Ngizo mangikula nunya nandiko. Yo kile jambo nambu. Ni gili je kita kinengo. Na sia nonga hii. Na ndi ni wakitite madhao maingia la wewe na weta na wewe to react roles tofauti kana kilio tofauti. Umundiri nisi wakila wala role unenga wakasia kana wasia ini o role yakwa role yaku nireba ila umiwa kumangone uyaktu kedi ya wewe this is my thing ni ili actually judge tundu ona crime and justice na judge na ithi wa wandu wanenge musi yuta maria nyendina akti ya William Hausa ni Dennis Musyoka. Inaye laisi mwono kwa kwa. Tondo. Ni kebeti. Ni siana. Mwondo wa ti maeni kwa kwa. Mwondo ni sile. So, you know, isu inaye yo... Walkover. Isu inaye laisi mwono. I totally enjoyed it. Ya inzeo. Na hindi experience kana mwondo wa lao soome etende ni wa acting kubikabau. Nita meba. Roles ila ndao kitei ni mbunde itie kuimbwa naona problem dikasembe kumanda solution na tuikie mtumie yuni kaku kwamba kupi indezi ya ni haki betija kwa hii wezi nyui ibeji uka na problem uka asia kuhili na kuhili na kuhili. Na yu expect. Une wako solution saisu. Na kwa ngigilia. Tonu nenda kwa mbobi indesia. Ye, nene maenite kana maundumo sembea. Maithi ama seo. Tumea. Kilia. Wambi kubi indesia. Mwisho ya ukasobia maundumako. Ondongi.
acting, well, is acting ni maisha. With to do program letters over say ni mambo wala maende. Ni manager kana tama kusembea besa for example. Kuyeta maisha maseo. We role la tha ukie ya mtumio mwe waendete besa muno. Na mwanozi atwa wayela. Ni mwita mwanozi to nukini. Atwa wayela. Na wabitie sile mwono mwomo muno. Uu mundu wambia besa ni itu ye. Jweza kumona po. Ni sakila chakwa. Wow, mzee seni wache ni wamana ndoa ile usembea siendo na kana ndoa ile kusembea kuika kunenga kuika kuconclude kinu kana kukunika undu na ndoa ile kwenda mbesa mono na ndi asu ni maundu mavata mono ndini wa kivila cha Ngumbau Situ tinake Dennis Musyoka ula wethetwe ndini wa kudhauka kwa madhao na kuandika na kutongoesia kwa miaka mingi na ni kwatia ni wende na umana chalo chake na ni wendeye na usoma kindu ndini wa kilungu cha Ngumbau ndiku ya Ngumbau ndisia wana wadhena umene katuika Ngumbau ni vedha mwendo ula Ngumbau yuwa wa neke sila maundu maingi na yavya ni weyo kandini wa kilungu ki cha Ngumbau Situ tende na kuminukilia kilungu kitu mudhanani wa umundi indi chuma chukite tikedho na kengi Dennis Musyoka tuende na umana mwendo wake wa ukumba wake withi tuwe uili ata na indi Dennis Taimina tuwe tuwa golf ball mbila wa golf nukwa tae saaya uthi uthauka. Ai, wewe walia utauka hii. Mboka mtu. Kana niyo kuikali chuge dhia ndwe na miaka esu, andu bare na miaka esu weta. Mwisi sewa golf. Uthi ukaamu, kilometer mbingi mono. Na wenda mwenena. Na biashara mbingi, my dear. Iso vya wegu. Iso vya wegu, idao ni hii. Wow, wambia utauka golf hindi. Ningu, nukawewa, na utapio londu kwa hindi. Ya kwa ndiku ye na somi ya school ya etuwa Lenana. Lenana, ya. Lenana school ya na golf course. Isi ya school ya kilasi kenge. So Lenana school ya golf course. Kwa kuma pindani ya eka golf. Oho. Ya. Wow. Na ni dhau yingi jiba wadha uka? Rugby. Rugby, hockey, athletics kidogo. Lakini muno rugby. Na ni kiuta ende na rugby? Miaka ya kwa yu, kwa yeti kila mwa. Anabuwe tina. Na thaukie, na thaukie rugby. Na thaukie rugby quite a bit. Lakini, na kimiweni, wano mwa ya mwene na angembe wako na tulika collarbone. Ndakitale ambia na ambi kueka na mwondu wasu. Nendi saa siya kuila udho mwete wendete kuikata? Niduki siya badhi. Badhi siya mudemba iba. Muno country. Na kulande daweta. Country. Rhythm and blues. Soul. Ya kwa ni mutumia. Sia nusia mbuthema tozo. Na utunia kawadhi kama timina kilungu. Okala wendete. Oni izi nuwe bivo umwa. Owili ende. Omu ndi kwe osu unge. Owili ende. Kangu tabia siri. Nye nainai. Nene iyo isi ku. Sio nene siku ikata. Sio tilika. Kwa utuwe kile. Na hindi neurutavio kwa atika na wamu nduendo kwa ati ya social platforms ya kunisiva. Jie katika social platform mbinge. Lakini wa manda katika Facebook. Ila nesi kana matukuwa ya mwasiane tuikete. Old school. Old school. Bune mwana na tiwenye. Na niita Dennis Musyoka. Na tuimina, niki ute active muno ndi ni wa social platform? Otondu wa weta? Mi si, social media ni kendo keseo. Ni kendo keseo muno, ni kikwata na siyandu. Lakini, ni kitumia wa saingi ukethea ni chakwa na angia maisha. Ni mutumia, ni siyana nene, siyana siya umie musingi, ange matuwa nye. Na nini manenge tenda ya, nandikuenda kuona
Mesiona kedo cha tata. Kii tata akika hati kuhuta. Sasa ni mutumia. Uh-huh. Ni nene ngwenda Yesu yako na wani nene tonene nenge. Chwekeleba huu. Asanti. Laini musiaisi yake kilungu changu Ngumbau Situ. Wala cheta na kede ni Musyoka. Na hindi ni tungi ya mwea nunduwa kutambanya na kwangi na mwiso wa kilungu kitu mwede nani wa umundi. Tuko mane chuma chukite masata. Sutu ende na umanda mwendo wake na undula withi itwe ayikwa ndini wandi yonde ya kwete mautanu kana kwete ubano udhiuni wa enendi. Laini musiaisi ya vuhu ni voto wa vikamu iso wa kilungu kitu. Tuko mane chuma chukite masito makwa nita wa Veronica Siombua. Ngumbau Situ.